Serikali imeanza mikakati ya kuwatafutia vijana kazi ughaibuni. Waziri wa Leba Simon Chelugui amesema sasa kuna matumaini makubwa kwa Wakenya watapata kazi nje ya nchi ili kujiendeleza. John Wanyama ana taarifa hiyo zaidi. Ni hapa katika shule ya msingi ya Central mjini Eldoret ambapo waziri wa Leba Simon Chelugui alizindua na kuaga vijana 230 ambao wamepata nafasi za kazi katika taifa la Qatar. Waziri Chelugui amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati kabambe na mataifa ya nje ili Wakenya wanapoajiriwa walindwe na wasiteswe na kuhangaika kama hapo awali. In recognition of the role played by migrant workers, several countries have initiated measures to design policies, legislation and partnerships that ensure protection and welfare of migrant workers. If you see the boys we've sent to Qatar, some are drunkards, and because there is no alcohol in Qatar, and they are being conveyed to job working and be able to go to the camp and be able to work. They have changed completely. Unemployment is largely a youth challenge in our country. This is because we generate over 1.2 million young graduates from our colleges. And our economy, based on last year Kenya National Bureau of Statistics, our economy is able to absorb 800,000 Kenyans every year, both formal and informal. Chelugui ameongeza kuwa Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni wanaliletea taifa hili fedha nyingi sana kila mwaka kuliko utalii na kilimo. Hivyo basi, serikali inafanya kila iwezalo kuwahimiza Wakenya watafute kazi kupitia mawakala halali walioidhinishwa na serikali. We now received, as at February this year, I was talking to the Governor of Central Bank. We received 334 billion Kenya shillings from Kenyans working abroad. 334 billion shillings. These are dollars and pounds that came to develop our country from migrant workers. Kenyans should acquire passports with a lot of ease. There should be no reason really why people are struggling with passports in this time and era. The transfer of money facilitate, make it easy to transfer money to Kenya because this has overtaken tea, it has overtaken tourism, it has overtaken coffee. This is now the highest foreign exchange earner in this country. Gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandako kwa upande wake, amewaonya vijana wanaoenda kufanya kazi ngambo kwa wajihadhari kuwatumia pesa jamaa na marafiki zao ili wafanyiwe miradi ya maendeleo. Amewakumbusha kuwa wengi wamepoteza pesa zao wakidanganywa kuwa wanafanyiwa miradi mbalimbali. Mimi nimeona marafiki yangu walienda America, wanatuma pesa. Oh, wanaambiwa umenunua plot annex, nyumba imejengwa, kumbe mtu anaenda anapiga picha nyumba ya neighbor, anakutumia. Siku ile unarudi, mambo ni different kwa ground. Bure, pesa yako itakuliwa, na wanakula bila aibu. Mkurugenzi wa kampuni ya First Choice ambaye ameidhinishwa rasmi na serikali kuwatafutia Wakenya kazi, David Lagat anasema maelfu ya Wakenya wanahangaika kwa kukosa kazi, lakini sasa kuna nafasi nyingi za kazi ulimwenguni hata kwa wale ambao hawakusoma. There's a problem in this country in terms of employment because you didn't see an advert done on the newspaper, but already a selection has been made who is going to be. Even if somebody qualifies on the job with 99% that this is supposed to be his job. But apparently because of tribal issues, nepotism, you find somebody being left, a Kenyan, very deserving, and he would have done better for the country. John Wanyama, Runinga, Citizen County.